So nimepatana na madam hapa. Unaitwa nani madam? Josnata. Anaitwa Josnata. Niko na swali, rais, full meaning of CEO. Hey y'all, come look at this. Yeah, Christian Union. CEO. CEO. Asiju. Ujui, hatuwezi jaribu. CEO. Cost Institute of Technology. Bro, anaitwa Peter. Anaitwa Peter. So, let me ask you a question. Niko na swali hapa ni like swali ni challenge. Kama you know the full meaning of CEO. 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 Central. Jaribu bro, jaribu. Jaribu hata kama ni kidogo. Tupatie hata C inamaanisha nini? CEO. CEO. Central. Ni ngumu. Uwezi jaribu. Najua organization. Central organization. Yeah, central organization. No, God, please, no! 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 Naitwa Seth. Naitwa? Seth. Yeah, naitwa Seth. Full meaning ya PhD. That's doctor in philosophy. Yeah, na full meaning ya AKA. Also known as. I am the one, the way your son don't need. Sawa, bro, pamoja. Naitwa Ken. Yeah, naitwa Ken. Naona umependeza. Hizo ni ma Jordan, si? Jordan, ama. Ah, acha na nao tu. Lakini acha